Nilipigiwa simu na rafiki yangu, kaniambia kuna mbuzi zimepotea na kuna mbuzi zimechinjwa. Tukakuja tukapata hapa mbuzi zaidi ya 200, vichwa, mara, mahuri, kila kitu ya mbuzi, yani zilikuwa zimetupwa na hakukuwa na mwenyewe. Mambo kama haya ya chakula kama hizi hatujaiona. Watu wamekuja kutupa vichwa hapa, wamekata mbuzi shingo, wametoa mara, wametoa matumbo, vichwa wanakuja kumwaga hapa. Mimi wa vijana waliniita asubuhi wakaniambia, "Hey, mzee, hapa kuna mambo imefanyika. Vichwa za mbuzi na mara na vitu zingine nyingi za tumbo zimemwagwa hapa. Na hatujui zimemwagwa kwa ajili gani na ni kwa nini." Kwa hivyo hii kitendo ilifanyika usiku. Kwa hivyo inaonekana usalama umesorota. Asubuhi hapo kwa barabara nikapata kichwa moja. Kupata kichwa moja kwenda kuichukua nipelekee mbwa zangu. Kuangalia kwa barabara nikaona kila mahali kumetapakaa mavichwa. Nikasema hata hiyo sichukui. Kukakaa bestie yangu akaniambia kuja. Kuangalia akaniambia kuna mahali nyingine kuna karibu more than 50 mavichwa. Hiyo maneno ikatupea Kiswahili mingi sana kwa kichwa yetu. Yetu ni serikali ama polisi waangalie hiyo maneno na waangalie sana security huku, ni kama inaonekana iko chini juu haijatupwa mahali pamoja, imetupwa huko Dhome hapa ICK, na ukienda na hapa mahali tunaitaga ukuta ya mawe tunasikia iko. Sasa sisi tunasangaa, tunashindwa kunaendaje. Tungependa administration take place na ichukue hatua na ifanye kazi yao, maana sasa mambo kama haya yanapofanyika na kila siku inaendelea, wenyeji ama vijana wetu ambao kila siku wanapita hapa mapema kwenda kazi, wanafunzi wa shule, hata pia watakuwa hatarini.